Nasema asante. Na tunajua pale mbele vile tumeona tukiongea hapa, tunaweza pangana na tukakuwa tunatembea pamoja, kwa sababu vile governor anauliza, tumepeana vyeo hapa, anasema tuongeze. Na mimi najua rais wetu wako hapa, mambo yenu wataendelea kuangalia pole pole, na vile mmetukaribisha naona amefurahi. Najua pia makaribisho ni kitu ya maana. Si ni kitu ya maana? Na hawa viongozi wetu wameambiwa na rais pale tulikuwa mkutano, wapate nafasi watembee kwake, watembee kwangu, watembee kwa mawaziri, wasukume mambo ya maendeleo ya Siaya. Lakini viongozi, ningetaka tu kuomba nyinyi jambo moja peke yake. Mkitembea kwangu na kwa hao mawaziri wetu na mapies, najua si ni tafadhali mpunguze Kiingereza. Kupromosha Kiingereza bila kuulizwa na mtu yeyote ni huyu speaker wa National Assembly, Moses Wetangula. Lakini wewe mtu ya kwenda kutafuta usaidizi, sasa ukiweka ile Kiingereza kali utasikizwa na nani? Sasa kwa hivyo, Your Excellency, ningetaka nichukue nafasi hii, wakaaji wa hapa katika counties yetu ya Migori, Homa Bay, Siaya, Kisumu, nionyeshe nyinyi viongozi, kwa sababu rais anapenda nyinyi. Hata kama kumpa yeye kura vile alitaka, angali anapenda nyinyi, na ameonyesha. Kuja hapa kwanza huyu CS Owalo, huyu sasa. Najua sasa hii kazi ya information na ICT ilitaka mtu amekula samaki sawasawa na akili iko hali ya juu. Sasa rais akiangalia pale mtu yuko akili ya juu, akaona imetoka wapi? Hapa Siaya. Mumefurahia? Wapi makofi kwa rais wetu. Kutoka hapo tumeingia mambo ya usalama na utawala, ile Oburu Odinga alikuwa naita system. Simulizikia Oburu akisema ati mambo ya system. Sasa rais huyu wetu, hata sisi tulikuwa na shida kidogo watu ya Mount Kenya na wakale pale, ile kiti ambaye ndio yenyewe wa serikali, ile ya ndani kabisa, ile ya kupanga maneno na kupima na kuweka darubini, kuweka kabiro na kuangalia Kenya vile naenda na kukaa na rais karibu, anataka atikupeana pande hii. Kulikuwa na shida kidogo, lakini akasema hii watu ya Luo Nyanza, bali tunapitana nao ni kura peke yake, mambo ingine wako sawa. So kiti ya PS wa Interior na National Administration ni ya huyu mtoto wenu Raymond Omolo. Kwa hivyo ile system mlikuwa mnalia mnataka imsaidie, iko hapa system. Ah, fikiri mambo yenu iko sawa sawa. Simulilia hii system. Lakini nimwambia huyu James Orego ni rafiki yangu, tulikutana kwa KTN, akaniuliza sasa hapo mlima hii msewe wetu atafaidika. Nikamwangalia na huyu James Orengo tumetoka naye mbali. Siku tulikuwa tumesukumwa na Uhuru Kenyatta kwa ODM, tulikuwa pamoja, alikuwa wakili yangu, nilikuwa nikishikwa anakuja kunitoa. Mimi ni mtu ya kushikashikwa kutangu zamani. Hii Uhuru amekuja kunishika ni kitu nimezoea. Sasa huyu alikuwa anakuja kunitoa, lakini pia kwa sababu mimi ni mtu najua maneno, narudi kwa mfuko na kumpatia kitu. Sasa